Pia ni mpenzi mtazamaji wa Madola TV, karibu sana kipindi hewani ni Gospel Flavor, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi mbalimbali wa Mungu. Lengo ni kufahamu huduma zao, wapi walianzia, walipo, wapi ambapo wanatamani kufika na changamoto ambazo wanakutana nazo. Na leo hii niko na mwimbaji wa nyimbo za injili, huyu si mwingine ni Miriam Chirwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Amina, ni muda mrefu wenda tunazungumza hapa, lakini yule ambaye anatazama wenda kama amesahau. Huyu Miriam Chirwa ni yupi? Aliimba wimbo fulani ni akawa anabahatisha. Kwa uchache tupe a kapela ama tukumbushe tuweze kuendelea. Tuenda po kwa kasi mpya, ari mpya na nguvu mpya. Elimu ni mwanga, unitambulishe Yesu. Kitambo sana. Hivi sasa hivi Miriam una miaka mingapi? Ah, Mungu akija mwezi wa 9 tarehe 15 nafikisha mwaka wa 24. 24. Na kwa habari ya mchumba vipi? Miaka 24 so midogo. Mimi bado kwanza. Na bado kwamba Mungu bado maono Bwana hajatupatia ama yupo, ila tunamcheka yani tunatoka katika kumtazama. Ah, unajua kwenye swala la mchumba, unapochagua mchumba ni sawa na kuchukua nguo mtumbani. Unailipia tu, lakini kilaka unaenda kukiona nyumbani. Sasa mimi naomba Mungu anisaidie nisiende nisione vilaka. Ndio maana kwenye maisha yangu nishikufanyia interview sehemu nikazungumza kwamba mimi nina 15 husband materials, alafu naomba Mungu anipe mume, asinipe mwanauma au mwanaume. Utofauti wake uko vipi hapo kati ya mwanaume na mwanauma? Mume ni yule ambaye anakuja kwa wakati sahihi na ni sahihi, ambaye anatolewa na Mungu. Mwanaume ni yule ambaye sio kila anayeoa ni mume. Mwanaume ni yule ambaye anaoa sawa, lakini akili yake anashikiwa, niseme. Yaani kwamba yeye hawezi kufanya maamuzi mwenyewe, lazima familia yake iamue, wakati Biblia inasema mwanaume ataacha wazazi wake ataambatana na mkewe. Alafu mwanauma ni yule ambaye kumradhi. Mwanaume ni yule ambaye yeye anakuambia kabisa principle yake hajui kuoa. Yeye ni mabinti tu, akimaliza shida zake ana. Hivi ishatokea labda ukapata mwanaume ambaye ikafika wakati ukajua kama si mkweli ama hana vigezo hivi na hivi ambavyo mimi navitaka na ikatokea mkachana? Hapana, na siwezi kuzungumzia hilo. Unajua mimi ni binti kwenye maisha. Mimi ni binti kwenye maisha, hasa maisha yangu ya uimbaji na kutana nao chakato nyingi. Siwezi kuzungumzia kwa undani, lakini wakakani wengi wanagombea jimbo, lakini mwisho wa siku mimi akili yangu kichwani nikishona hii kambi mbovu hii, hatutawezana, na kutokana na sifa zile ambazo mimi nazihitaji na kutokana na vigezo ambavyo vingine nimeviwekea mwenyewe vya siri. Kwa hiyo namuomba Mungu tu kwa kweli aniepushie, kwa sababu wengi wanakuja, mimi mtu anapokuja lazima kwanza tutengeneze urafiki wa kawaida. Hatuingii moja kwa moja kwenye mahusiano, na siwezi, kwa sababu tutatia na hasara, ataniondoa kwenye huduma yangu. Kwa hiyo tunatengeneza urafiki wa kawaida, tunakuwa marafiki. Kwenye ule urafiki sasa, kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo mimi navisoma. Akishindwa kuvihandle hivyo vidogo vidogo kwenye urafiki wa kawaida, naamini hata tukiingia kwenye mahusiano ya uchumba, tukaenda kwenye ndoa, vitampa shida. Labda ungetajia sifa tatu tu za mwanaume ambaye Miriam uko ukimtamani kwamba dai sange kwa na sifa hizi, mimi huyu anakuwa wangu kabisa. Sitaki aache akili kitandani. Kuacha akili kitandani kwa maana ipi labda? Yaani ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, mtu unapoambiwa kwamba naomba unishauri, umetoka kuamka, utaweza kumshauri mtu? Na huwezi. Huwezi, kwa maana kwamba ninaposema asiache akili kitandani, ina maana akili yake yeye isiwe nzito kufikiri. Kwa sababu ikiwa nzito kufikiri, yeye atakuwa goalkeeper kwangu, mimi ndo nitakuwa mara nyingi namwamlia mambo yake, japo mimi ni msaidizi, lakini kuna mambo yeye kama kichwa cha familia anatakiwa ayaamue. Kwa hiyo kichwa chake kikiwa kizito, nitashindwa kumuhendo mimi. I say, okay, ukisikiliza nyimbo za Miriam Chirwa, nyimbo ambazo zinakuwa zina ujumbe mkubwa sana ndani yake, asilimia kubwa, wakati wa uandishi ni vitu gani ambavyo huwa anavizingatia zaidi? Kwanza, wimbo unapoandikwa, mimi namshukuru Mungu sijawahi, hakuna wimbo ambao nimekaa chini nikauandika hata mmoja. Nyimbo zote sisi tunatungia studio. Na namshukuru Mungu kwa kumpa babangu upeo.
nyimbo zote unazozisikia wewe, labda itokee kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ni zina historia. Mfano Niwema, Niwema una historia. Unitambulishe Yesu una historia. Yes, wimbo, kuna wimbo mmoja unaitwa Telema kwenye albamu yangu ya sasa hivi. Ule wimbo una historia. Kwa kuna nyimbo ambazo zina historia. Hizo sasa, mfano Unitambulishe, Unitambulishe ni ombi ambalo nimeliomba kwa Mungu. Unitambulishe ni ombi. Kwamba Mungu naomba unitambulishe. Kwa mtu anapounukuu wimbo au unukuu kwa kitafakari, ni wema wake Yesu ni shukrani. Kwa sababu si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Kwa ile shukrani, mtu anapoimba ule wimbo, auimbe kutoka moyoni kwa kushukuru kwamba ni wema wake Yesu. Na huo Telema ninao usema ni historia, kwa sababu nimechunguza jamii nyingi, watu wengi wanalia, wanaumia. Kwa mimi ule wimbo mtu anapokuja kuubeba, anauimba, auimbe kwa utukufu wa Mungu, yani kwa maombi, kwa sababu ule wimbo wenyewe ni ombi. Maana ya Telema ni simama. Yes. Na Miriam ametokea katika familia ya aina gani labda? Mimi nimetokea katika familia ya wazazi wanaomcha Mungu, na ni familia ya watoto wawili. Mimi ndio firstborn, na mimi ndio nina jina la bibi yangu aliyezaa baba yangu. Na katika harakati hizi za muziki, najua unafanya vizuri na unakutana na watu wengi. Labda ishatokea kuna siku labda ukapata changamoto, ukasema dai se kama huduma iko hivi, mimi aise tutasameana, lakini hivyo unapambana. Changamoto ni nyingi, na moja ya changamoto ambayo mimi napambana, sipendi kwenye maisha yangu ni dharau. Mimi nikishaona mtu amenidharau, nashindwa kuhendo. Namtazama tu. Kuna wakati huwa nashindwa kuhendo, namwangalia tu. Na inategemea ni social gani. Kwa mfano kama hivi, nikiwa sehemu ya halaiki kama hii, mimi kitu ambacho sikipendi ni kumtia aibu babangu. Kugombana sipendi. Yaani kwenye maisha yangu babangu amenifundisha hivyo, hata kama ikatokea akaja akafa, siwezi nikaiacha ile misingi aliyonipa, kwa sababu ameniambia, mwanangu sikiliza, umekuja duniani kama ulivyozaliwa na utaondoka na vya ziada, mfano jeneza na vingine wakiamua kukuvalisha, ila wakiamua kukuweka hivyo kwenye jeneza utaondoka hivyo. Kwa hiyo ndivyo nilivyolelewa mimi, kwa sababu nimeshashuhudia dharau huwa inarudi hata kama ni miaka mingi. Mtu unachomfanyia mwenzako ndicho utakachokufanyia wewe kesho. Kwa hiyo mimi vita ni ya Mungu. Okay, na kuna hapa katikati tulikaa kimya, na kitu gani ambacho labda kiko kinaendelea na sisi hatukuweza kukifahamu? Niko nasoma kwanza jamani, elimu kwanza. Na sasa hivi umefika katika elimu gani labda? Saizi niko nimemaliza, nilikuwa nafanywa training pale BBC ya journalism. Nimeweza training, saizi nataka nirudi tena shule, lakini siwezi nikasema narudi lini, ila nitarudi tena shule. Okay, chochote kile ambacho sisi hatukifahamu toka kwa Miriam Chirwa na ungependa tukifahamu? Chochote ambacho hamkifahamu kutoka kwa Miriam Chirwa. Miriam Chirwa ni anapenda ucheshi, anapenda kucheka na kila mtu. Na Miriam Chirwa unapomuudhi, hasa akiwa kwenye halaiki ya watu, kutokana na principle aliyolelewa, hapendi kuongea, yeye ni wa kutoa machozi. Ila simaanishi kwamba watu wanionee wakihisi labda siwezi kuongea, maana ikatokea siku umenionea alafu nina ujasiri wa kufumuka, nitakamata haki yangu, kesho msime Miriam Chirwa ni mkorofi, kumbe mkorofi ni wewe. Na mimi binafsi ningeomba tumalizie kwa kapela fupi ya Niwema. Niwema. Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Na sauti ipotee kabisa. Namshukuru Mungu. Mala papu mwanaume huyu bora Miriam Chirwa, mimi na vile vigezo vyote ambavyo ulikuwa unatamani kuwa navyo, sasa inakuwaje? Bahati mbaya siku zote gari nzuri utaijua kwa jina, either Harrier au Vobi. Okay. Lakini mume mwema anatoka kwa Bwana, hana nembo usoni. Kwa hata akija hivyo nitamwambia sawa, washakuja wengi tutoka, nimetoka kwenye interview yangu ya Wasafi, wengi tu wanandie, wengi wanapiga simu,
Naambia eh. Yuko unakataa na mwanaume wa kweli yupo humo humo. Hapana dadangu, sio kiraisi namna hiyo. Watu wengi wanataka kumuoa Miriam Chirwa. Mimi nataka mwanaume atakaye muoa Miriam Edward. Mm. Na ina maana kuna wanaume ambao wanakuja kwako kwa sababu ya jina, si ndio? Yes. Mimi namtaka Miriam Chirwa ni jina moja hivi. Tua Edward Thomas Mwakionde. Mm. Kwa mimi namtaka atakaye muoa Miriam Edward, atakayeweza kuvumilia kwamba huyo binti anauoni hafifu. Hata kama akiwa anaona vizuri, mke wangu anauoni hafifu. Mke wangu mimi nitamtreat vipi ili twende sawa? Mke wangu mimi kuna vitu ambavyo ndugu zangu wakija watafanya ukorofi, lakini nitaweka vipi wa muhendo mke wangu awe sawa. Namtaka mume wa design hiyo, sitaki umaarufu. Nashukuru sana kwa muda wako. Nilikuwa na Miriam Chirwa, hii ni Badala TV. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na kushare, utakometisha sana. Bye bye.